Japanese Hilton Hotel. Мужа кофе у нас и Аруфи. Не мы сейчас ки Аруфи вот. И комната на канка купи. И на кумбу шампали. Вапи? Hilton Hotel Nairobi. Wewe, ni Hilton ya Mombasa Road. Iye nyiko karibu kwa airport. Hey, iyo. Wewe umefika hapo? Hapo nimewahi fika. Huko na chakula tamu. Nafikiria siku moja ndakuja kufika hapo. Unafaa uende. Wewe, kama ile lori imepita hapa, ikatoa moshi kubwa na harufu ya petrol, au kusikia? Nilisikia. Lakini tuko hapa, unasikia harufu kutoka Hilton Hotel ikikufikia baka hapa. Wachana na hiyo story. Eh. Uja mama nyampika kuku. Iko na mapochopocho. Ehe. Kama? Amweka. Iko na nyanya. Uh-huh. Iko na kitungu. Ehe. Iko na hoho. Ehe. Iko na ginger. Mama za kofia. Eh. I sio ile kabeji yako naeka maji. Ah, sasa wewe umeanza kuongea vibaya hapa. Hapana, ukweli semwe. Chakula yako unaeka maji mingi. Sini supu ndani ya cabbage bwana, ndio kule ugali. Sasa makasui. Wewe umeanza kuharibu pesa. Na watu tumetoka tu mbali tukua mnaelekea kwa plot. Sasa umeanza kuongea nini? Kama ni ukudi, pigo, yes. Mimi ni vodi ya rufu mchenda nyumbani. Na wewe.